Agriculture is the mainstay of Kenya's economy, a fully devolved sector to county governments, underscoring the position of counties in ensuring food security. With players ranging from public, parastatals, non-governmental and private sectors, agriculture contributes 33% of Kenya's gross domestic product and another 27% of GDP indirectly through linkages with other sectors. The sector employs 40% of Kenya's total population and more than 70% of rural people. If you go to rural areas like Setup, you find like 70% people who are working in agriculture sector. If you go, we say nationally, we say like 60-50% are employed in agri sector, coffee, flowers and many areas. That's why we say agriculture is the mainstay. If you compare Kitui now and last 3 years, most families have food. And we want to tell the people of Kitui, let's put our heads together, let's do agriculture, let's change things. We can do a lot with that. We can educate our kids. The fertilizers, the dawas, and that's all. And water. So the structure is to... Under the leadership of Governor Dr. Julius Malombe, the ministry is in race against time to provide support services to farmers on improving the overall competitiveness of the sector through activities that increase productivity and incomes for smallholder farmers, ranging from basic agricultural inputs, updated technology, financial and extension services. We support farmers to do the real farming, and that's why we have put our officers on the ground to make sure that they train our farmers. And as per the governor's manifesto, His Excellency Dr. Julius Makau Malombe has given a priority to extension services. We are requesting farmers that whenever they are called for trainings, they come out in large numbers, because we are developing a model where we want the farmers to continue learning to educate fellow farmers. We are working towards encouraging and forming farmer cooperatives. We want farmers to be organized to groups, because when they organize to groups, there's a lot of strength. When the farmers work as groups, they're able to bargain for their prices and they're able to aggregate together. Mbroga ni nethero siro we andengo na ima tuko mewe tina, lakini yola tina kwa atiyo mudhogu, vaas toku hitu. Wethi ya mbroga zinaru wea miongwe na kana miongwe na nitano, indi ta kwa ata mudhogu nesu. Wethi ya nitu kwa silingi miongwe na mbatu kwa inambe. We are looking forward to support SACCOs. We are forming at least one SACCO in every ward. This SACCO will be provided with the inclusion grant. We are working this as county government in collaboration with the World Bank funded project called NAFCDP, National Agricultural Value Chain Development Project. We need farmers to be able to access little credit for them to do basic things. In the Kitui Promise, water, both for domestic and agriculture, has received a fair share. The sand dam program is the most outstanding of all, with water trapped in the river banks used by smallholder farmers to do irrigated agriculture. Nere kibune ke no kake tunenge thina ke thimbaka na futi 5 but o unite ko iwa mwero ndo ila mungero kwa kwa kibune ke ko kai holo kuja sanda mine ina increase ile level ya maji so hapo kando wanachimba ile sample alafu wanafanya the power the solarization ina supply maji kama yetu inaenda to 1.5 km so alafu unaona wakiweka irrigation system na wafungua shamba maybe vijana kama sisi sasa tutakuwa tutapata ajira wengine wanyako idle. At least atapata kitu ya kufanya. Pia bado ni source of income. Jo kiuza hapa iko na pesa mzuri kwa vijana hadi. In Masukaneoni borehole water projects, kitchen gardens are producing more to even be sold in the nearby markets. Yu mradi yu, muna atutu ya kijamunu hivye, taekatima wa Masukaneoni. Udu kumini wa malonde, itu umutungi ya mwriyamu, no? Nundu nyeta kwa nenda na kono kwa zako taba kivu
udina kono gote ne ngoko gokia na ndie tuko iyo ngomoto ngia ngwe amuno na muradi uno ndere dinya da mbande de mboka na ngabanda mbembe chende na kume. We also encouraging the mindset change, and as the governor's manifesto, he indicated that there's need to shift from rain-fed agriculture to irrigated agriculture. I want to tell the farmers of Kitui, with irrigated agriculture, you can do everything you want to do. But if you don't have irrigated, you don't want to do irrigation, with the little rains you can do sorghum, you can do pigeon peas, you can do ndengu. In crop farming, dryland farming has taken prominence, with sorghum, green crumbs and cowpeas taking the center stage. In Kitui Rural, Sila Mutinda is a model sorghum farmer who has taken the craft a notch higher. Yumbuwezi wa na mino keda ni kaa kumete mangi anzi kute manga mubia ngite manga ndi ito wata 2 inches ei ni kuhete ni inga nge indoka ni edhea siso ni neka zete mono kwe mbua uo ngegege ya waka tikati weke ni neka mochin u shuti imi ndi ya tile wa shuti nge wiki ya fertilizer na jambi ya ukona chao ndawa ngiko na ndawa ya keino nundu iwe ya we pruni to kino mono na ngiko na folia mago na teli atatu na mwindo wa kwanju ko gedha na wensi aneza na ugithia wo mwingi na ndia ola cost na ugithia no katika soko yingi na kile binda uno liwa nguku ni liwa ndu na ngithi umanza mbeza na na ngithi ndo sia kwaneza tayundo wangegwa ni nanzo ikumizie bandu siende ya kuyo mubia eh. And I want to tell you, for instance, if you do sorghum, and I want to announce to Kitui people that we have engaged the East Africa breweries, and we have agreed that farmers can do contract farming, and we have farmers doing so. A kg of sorghum, we give you around 52 shillings, kg of sorghum. A kg of maize will go for around 15 shillings or 20. And bearing in mind, when you plant sorghum with a little rain, you'll be able to harvest. Na yimu bia uo ila na uke da pau kwa pau. Do transport. Da kwenda kwe gangala mengi. Ni tana 45. Onalala magwete kwa kwa nima uye ningo mwe na 45. Na, yu na transport, yu na tuwa yuko ya kwa EBL. Ngiti yu nengare na yu doa wa contractor. Ula na siya 56. Eh. Na mbemba kwa hiko mbea. Na mbemba kisa kumambesa. Nila kukwa kanza. Na nila wamba kuhia usto. Mubia kutena madhina mamu themba. Uma wende te sokoni. Through water harvesting techniques, many farmers have integrated horticulture with fisheries to maximize production. One such farmer is Mwendo Mudoka from Itoloni in Migwani Ward. Here, fish ponds and water ponds dominate his farm landscape with more than 5,000 fish. You know, I'm there. I'm going to get the purpose of the chow. Watu ima kwa na mama ndi yo mewe ni na makuyo mundu wa kuka kwa sama kena maziana. Na yu nundu wa mele, yu andu imekui miso munu mae white meat. Kukwede ime kuenda makuyo na wala makuyo maivo. Kwa guwe on demandi, demandi ya makuyo, kwa supply ni yoni. Kwa demandi yoni. Yenundu ya dhia ala makuyo, malame kumanza na ume ukwata mwanya wadho choku kuito imanisha. Bae hundu trikita. Lakini wiki la farmers makalikia wethi wa makuyu, wethi ala mekumanda, na mthina wa makuyu manza ndweze makwati chende. Kuna mweno mathi kwa za niwokuwa ya makuete, ni wete kezi sisi ya makuyu, makuete kundu. Makuu kwa te wakuu, na mengi andumaye ma complain ya. So yu ama kwa mwuma wa me fresh, yu ama farmers yime ndete,
customers ima ndate kendo fresh na mezi hundu kia yetu kwa huu demand ya makuyuki pi supply na yoye loko mundu wano mundu ni ndangakwati ya maku wangauma loko wa already ni na wada pendi ni juju makuyula gini ukwethi andina ambe yosa Kitui has proved to have limitless possibilities, with modern dairy farming gaining traction, driven by demand in milk and other dairy products like yogurt and maziwa mala. Kila kiseo muhimu ambaye kuhivia ni kendo kita wa breeding ya ngombe. Kana kualio la ngombe siyako, hivi hivi kake wango kila kia ila kweza simbi. Tuambie ngombe la tuambie na ngombe uma olita ya kumi na kendo. Na tuendea na kuibru ngombe sito. Mundo na ngombe ile na hawa yinza ni mtato. Na tuendea na kuibru ngombe sito. Isisi ya bolu ila nzeo menenga ngombe yaku. Na huu mundi ngombe ile ni nasiwa. Pa hii ngombe ile inenga hivi wa 25 liters on daily basis. Na gila ikalika piki vyo imwe inafikia 38. Yeye ni leo na yeye ndo komeni ando ni ingia la menda yeye otherwise ni wando na kwa ni karenji ando mundu wowote wa mwika wowote ukianza hii kazi hauta regret ukata yeye uko aletu offspring tatusao tula muona wawu kasa wuka amina na kubando kama waka amina na ukiki wa mbeu tuikate saa hivyo wa 180,000 yu breed ya kwa wale vikia nondo natupikia la level ya pedigree Nekateka alevo isu, yu wawa mwombeta vikiti ingili maaneli. Iyo ni kama imeisha sasa, tumeanza kufikiria juu. Through research, farmers in Kitui are now growing improved varieties of grass for fodder improvement. In this section, we are also promoting pasta production. We have issued pasta seeds. I want to tell the farmers that the pasta production is a business by itself. The seeds, the grass doesn't need a lot of rain. You just need to plant and you have like one or two rains, mionoili, and then you have your grass. With Junkao grass, which has very high crude protein content, doing excellently well in dry lands, growing to harvestable size within a single rain season, with 1 acre able to feed 10 cattle in a year. Ubanda ona mbua o ila yobo yiku kwitu ko kamba kwitu twese ni asal na ndi special anything special ina ikane munda ni wako na within that rain period imbua ni nanzu kumie ya suku maketo ya anoko na yuku kikete o yuyu kika ni mature enough na ni ready for harvesting kiba ano ni die eko mu wako yuni no ye die mbui chakikala ta maneli kwa mwaka throughout na ndipa ndika iwanu wivyo na suo nomu na mbu hii si akikala no si nenga yiya yiye kelemu yiye theu no nite mbu yusu ikanenga mbesa mbingangi The Gala goats have proved to be a game changer with high meat and milk production capabilities. They are drought, disease and pest resistant and have high twinning capability while foraging in a small area. In overall, they contribute to food and nutrition and bring faster incomes to farmers, hence improving their livelihoods. Kuhutu inatoto ya 69. Mbuisu ni tutaveche ni kuhivyo anetu ni saa hiyo. Kumana na mbuisu. Ingisu ni siri ana hiyo. Ingi ukevya na ukwato kikombe cha kuwa kwaku. Ukwato kikombe cha kutea jirani. Cattle goats are good in milk production, in meat production. And we continue improving and giving farmers goats. In Mwingi Central, in the Mwingi North, We have given so many groups gala goats. The intentions are take care of the goats, make sure that you improve your nutrition because the kids are able to take the milk. Make sure that once they multiply, you can sell as group as you agree.
uyu kwezi la kinando ni kuku kwa kia sevi kena ngili miongo mwanda ila tuko wivazia atuala ni kakwa angela kanyita school fees chana chitu china alunga cha chitika hindi hivi inda ye ya kama kailenzi ni kwevevea wata wangili teko mi tuko katoko ni katoko cha njio kenta ni ala wetu nande chitu na cha ini kindu kitu empowered economically na nitwithitwa mokwati maitu maendene sa nokethia mundu nokuibia school fees mbe siana isi aya matumbi ando akuni maya matumbi na ithia katika ila 10 food groups at least nitwese matumbi mebona nyama siango ko siebo. Poultry farming is the recurrent economy of rural communities. From selling eggs to chicken, this income pays for their day-to-day expenses, such as school fees, healthcare, and buying other food items. Ethiabe kindu kitonya kukilia muimi kwa mituki na kwa kuithia ena mbesa ni nguku. Ivani kwa taandu mekwenda nguku ta 50 echa imwe na sio nde isiweta ngili umwe ethia wa kwa ta mbesa. Mukulima wonde kana fama wonde wakitwi ndaile kuithia ata ya nguku. Nondu niyo yukwa tiula wimituki niyote ndi saku usia marketi na the other many value chains kwangelekani chocha nguku nebo wa munda waku nyama wa dhosia isu ni wakwata mbesa ni wasioka wata matumbi uita na family yaku yeya nguku it is all inclusive waje nduja nguku kenda hata west. As county government, we have given beehives, modern beehive, Langston beehive, to farmers across the county. Tui tuetewe meatu takikundi, na ningu kule county government, yende na kusupporti ikundi nundu, we miwanzuki ni museo. Na vahe we miwa muundani, ya ningevetu kethaa miundani, itonya kufikea kumiembeza mbenge muno, nundu oke, twaje kwangeleka twaje ni wakedha ndengu kilo kimuchi ya no shilingi 500 lakini kilo kimuchi ya uke no dhoje shilingi maana nyanya kana ngili emwe na maana 5 madondo kuna anga advantage ya kobi ku inspect kuje mwatu akuwe noke kuwe na kesui kuwe na chao uende nesa. The reason why we are targeting to give lungs to hives because they are very good for beekeepers. One, they are very easy to inspect, such that the farmer can know what's happening with the bee and the colony. They are to manage. Another reason is that the Langstroth hives gives better production. Langstroth hives, they are economical to make. You realize that when you are making them, you don't destroy much trees. And another reason, we want to promote inclusion. We want to include women and the youth in beekeeping. Traditionally in our area, beekeeping has been an activity undertaken by men and mainly old men. Currently we want to promote women because with the Langstroth you can place them at a height where you don't need to climb up into the trees. We've supported many cooperatives, for instance Kamaki. We've given Kamaki grants for them to continue impacting other groups. Wale ambao tuko nao kando na wao 920 ambao wanaleta kama registered members ama wakulima ambao wamejiandikisha, kuna zaidi ya 4000 ambao wanaleta bidhaa yao hapa na wanunulia, na tunawaelimisha polepole kwa sababu kulingana na mikakati na sheria za cooperative mkulima amefaidika sana. Amejua mahali ambayo anaweza kupeleka soko, yani kupeleka asali yake, anaweza pata pesa, anaweza pata dividends, anaweza pata bonus, anaweza pata mtu aggregator, anaweza pata masomo, anaweza pata yani mambo mengi.
Kitui being an arid and semi-arid area, and with planetary crisis of climate change, the sector is facing an imminent danger. Farmers have to therefore evolve and inculcate technology and use seeds with good genetics to maximize output while harnessing the meager resources.